Ni Fasadi Saranga, tukiwa tunaendeleza msemo wetu unaosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida, manake take the common things and make it special. Leo nakuletea utengenezaji wa ubuyu wa vipande. Wewe kijana unayeniangalia leo, uanze kutengeneza ubuyu na uweze kujipatia kipato. Tukiwa tunaelekeza jinsi ya kutengeneza ubuyu au jinsi ya kupika ubuyu kuanzia stage ya kwanza hadi stage ya mwisho. Usisahau kusubscribe account yetu, ngoja niende kuonyesha malighafi zetu. Malighafi ya kwanza katika ubuyu wa vipande ni unga wa ubuyu. Huu hapa unga wa ubuyu. Leo ninao hapa unga wa ubuyu nitakutumia. Malighafi ya pili katika utengenezaji wa ubuyu ni sukari. Hii hapa ni sukari. Leo mimi ninayo hapa sukari yangu, hii hapa nitaitumia pia. Malighafi ya tatu ni rangi ya ubuyu. Rangi ya ubuyu hii hapa mimi natumia nyekundu. Pia malighafi ya nne ni ladha. Hii hapa mimi natumia passion leo. Ladha nzuri kabisa. Passion na kutoka hii ladha. Pia kitu kingine ni maji. Haya hapa nimeshatenga mimi chombo changu, maji yangu haya hapa kutengenezea ubuyu wa vipande. Usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube Sunrise TZ, na kama unahitaji mafunzo haya ujifunze moja kwa moja na kujua kiasi cha kitu kimoja hadi kingine, utatufuata WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea hapo chini. Utalipia kiasi kidogo na utajifunza vizuri na kuweza kujipatia kipato. Wapo wengi wamefanikiwa kupitia ubuyu, utaona hizo video zingine zinazofuata. Asante, usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube. Asante, uweze kupata notification mbalimbali za video zetu. Asante sana, karibu Sunrise. Utambulisha malighafi yetu ambayo inatumika kutengeneza ubuyu wa vipande. Sasa stage ya kwanza ni kuchemsha maji. Mimi nachemsha maji, natumia jiko la gesi kutokana na mazingira ya hapa nilipo, natumia jiko la gesi. Ila wewe unaweza kutumia jiko la kuni, aidha la umeme, na majiko yote ya mkaa yote ili maji yachemke. Chemsha maji mpaka yachemke. Ndio hivyo kama jetu tumeshaanza kuyachemsha. Endelea kuangalia video hii. Unaanza kuweka sukari, mimi naweka sukari yangu hii hapa. Naweka sukari. Nikishamaliza kuweka sukari, naanza kukoroga. Nakoroga, nahakikisha kabisa sukari yako imeyeyuka kabisa. Unakoroga hapa, tunaona kabisa sukari imesha yeyuka. Ikisha yeyuka sukari, unachukua rangi unaweka. Weka rangi. Weka rangi. Weka rangi. Unachukua ladha. Unaweka. Weka ladha. Kidogo tu ladha, usiweke nyingi sana. Na utaka kujua viwango vya ladha na rangi ni kiasi gani, utafuata WhatsApp, utalipia kiasi kidogo pale, utakuelekeza. Maana ujasiriamali ni ajira. Hii ndio ajira yetu. Hapo ukishamaliza unakoroga.